Kwanza nadhani niwaambie kwamba leo nina uso wa furaha kwa sababu kwa takriban wiki tatu zilizokuwa zimepita tulikuwa kwenye msukosuko mkubwa sana ambapo huduma zilikuwa zimesimama na ni dhahiri kwamba watu kwa kweli waliathirika kwa kukosa huduma. Sasa jana kama mnavyojua ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alikutana na madaktari, nadhani mnakumbuka vizuri, akazungumza na wao wakazungumza na hatimaye wakafikia na kwamba wanarejea kazini. Na pia mmeona kwamba madaktari wenyewe ndio waliotangaza sasa kwamba sasa tarudi kazini rasmi. Kwetu Hospitali ya Taifa Muhimbili kazi zimeanza jana mchana. Wameanza kazi jana mchana. Usiku madaktari wa usiku walikuwepo na leo asubuhi wameondoka. Na leo asubuhi saa 2 tayari wale madaktari ambao wanatakiwa kuwa kwenye kazi zao za kawaida wameendelea kufanya kazi za kawaida. Na kliniki zetu zimeanza kama kawaida kule kwa jipe. Zile kliniki za wagonjwa wanaokuja kutibiwa na kuondoka zimeendelea kufanyika kama kawaida. Na ward rounds madaktari wetu wameendelea kuona wagonjwa waliolazwa kama kawaida. Na niseme kwamba huduma sasa zimerejea. Japo ukienda maodini kule utakuta wagonjwa ni wachache sana kulingana na hali ilivyokuwa kabla ya mgonjwa. Kwa hiyo niseme ni bado ni mapema of course kuona impact ya kurejea kwa madaktari. Madaktari wapo lakini wagonjwa sasa ni wachache hawalingani ule ulinganifu kwa jinsi ilivyo wodini. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tuna faraja na tunapenda kuhakikishia wananchi kwamba sasa huduma zimerejea. Wale ambao walitakiwa kuja kwenye kliniki zao za kawaida wanaweza kaja kuhudumiwa na zimerejea kwa kweli kwa ujumla wake. Pengine tatizo hili la wagonjwa kupungua na wagonjwa kuonekana wengi, yaani wanaweza kuonekana kidogo si mzuri. Muhimbili imeweza kuchukua ina uwezo kiasi gani kubeba wagonjwa mpaka anasema kwamba pengine wagonjwa wadogo sasa. Uwezo wa hospitali kulaza wagonjwa kwenye vitanda ni 1259. Ndivyo vitanda tulivyo navyo. Kwa hiyo uwezo wetu wa kulaza wagonjwa kwenye vitanda ni 1259. Sawa. Of course nimepita katika baadhi ya majengo, kwa mfano nimepita labda nikwambie nimepita Kibasira leo asubuhi. Kibasira kwa mfano ina uwezo wa kulaza wagonjwa 120. Lakini leo wako 79. Nimepita Sewa Haji wana uwezo wa kulaza wagonjwa 192. Sasa hivi kuna wagonjwa 80. Huko bado unaweza kuona kwamba bado kuna tofauti kubwa. Sawa? Kwa hiyo nadhani sasa hivi inawezekana tuna wagonjwa wasiozidi 700 at any time kwa sasa. Lakini pia tumezoea kuona wagonjwa zaidi ya 1000 katika jengo letu jipya lile. Wale wakuja kutibiwa na kuondoka. Sawa? Lakini wakati wa mgomo ilikuwa imepungua mpaka kwenye 200. Sawa? Kwa tuna imani kwamba sasa kwa sababu zimerejea katika hali yake ya kawaida, basi watu wataendelea kurejea katika maeneo yao kama ambavyo tulikuwa tukifanya. Muhimbili ni hospitali kubwa na hospitali ya taifa na yenye hadhi ya rufaa nchini kwetu hapa. Wengi ambao mnapokea kutoka mikoa mbalimbali. Na katika kipindi cha wiki tatu hivi wengi ambao wanakuja hapa kutoka mikoani biashara walikuwa hawajui pa kwenda wapi, pengine wakachukua gharama zao binafsi, pengine kutafuta gesi na vitu kama hivyo. Pengine Muhimbili mnafanya nini katika hili ambao wengine watakuwa wameingia gharama ambazo ziko nje kabisa na maneno yao? Mimi nadhani vitu vingine viko nje ya uwezo wetu. Viko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo mimi kwenye hilo sina la kusema. Na ninachojua wakati wa mgomo wapo kuna wagonjwa ambao walikuwa wadini, lakini pia tujitahidi kwamba tunatafuta baadhi ya madaktari kuweza kuwa. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kuzungumza. Nini wito wako kwa Watanzania? Wito kwa Watanzania ni kwamba tumerejea. Tuna sura mpya ya kufanya kazi. Madaktari wetu wana matumaini kama mlivyoona jana. Kwa hiyo waje tu, wataenda kupewa huduma kama kawaida. Wawe na imani, madaktari wenyewe wamethibitisha wanaanza kazi. Wao wenyewe ndio waliotamka. Na sisi tumeona asubuhi madaktari wetu wako kazini. Wameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba tu wanaohitaji kuja clinic maalum zile za private, za public, wale wagonjwa wafuate endapo kupokelewa kama kawaida. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tumerejea. Tuna sura mpya sana ya kufanya kazi.